Kuna show inaendelea saa hii na lazima ni perform. Okay. Na cheki. Kuna show iko huko KNT saa hii na inaingia kwa hiyo stage kuwapigia wimbo zangu hapo kadhaa. So atuwezi mind by the way. At least unaweza tu unaweza piga ka music kako kiasi hata kama ni kanini ka short. Mimi ndapiga ile music yenye ni trend nayo. Okay. Ilikuwa inasemaga Mungu kibariki, bariki chokora, Mungu kinua, inua chokora, Mungu kibariki, bariki chokora, Mungu kinua, inua chokora. Hey, yo, bariki chokora. Well done. Well. Okay, so guys, memskia and we hope to hear at least that we invite we come for a baby shower. So guys, what umeniambia unaitwa? Naitwa Eve Macharia. So Eve Macharia, yes, sisi chai kwetu ni mingi tukiwa na matwins. Watu wakuja kunywa chai, tutakuja tukiwa genge. Mkuja, so watu wangu wa Eve Macharia, so make sure hiyo wakati ikifika nitawajulisha. So tutapelekana na nyinyi, tuta make sure tumejua each and every step kabisa, vile wife ako umefikisha wapi, mambo iko aje. By the way, we are so grateful.